Hadithi ya mapenzi chini ya mwanga wa bahari. Amina hakuwahi kuamini katika mapenzi ya ghafla. Kwa maisha yake yote aliamini kila kitu kinahitaji muda, kama maua yanavyohitaji mvua na jua. Lakini siku ile alipokutana na Juma, kila alichokiamini kilianza kuyumba. Ilikuwa jioni tulivu kwenye ufukwe wa bahari. Mawimbi yalikuwa yakigonga kwa upole, yakitoa sauti ya faraja, kana kwamba bahari yenyewe ilikuwa na hadithi ya kusimulia. Amina alikuwa ameketi peke yake, macho yake yakitazama mbali, moyo wake ukiwa umejaa mawazo mazito ya maisha. Unaonekana kama unatafuta majibu kwenye maji, sauti ya kiume ilivunja ukimya. Aligeuka polepole, macho yake yakakutana na yale ya kijana aliyekuwa amesimama karibu. Juma. Tabasamu lake lilikuwa na utulivu wa ajabu, ule unaokufanya ujisikie salama bila hata kumjua mtu. Sio majibu labda amani, Amina alijibu kwa sauti ya chini. Juma alikaa karibu naye, lakini kwa umbali wa heshima. Wakati mwingine amani huja pale usipotarajia. Maneno haya yalimgusa Amina kwa namna ambayo hakutarajia. Tangu siku hiyo walianza kukutana mara kwa mara. Mazungumzo yao yalikuwa mepesi lakini yenye kina, ndoto, hofu, matumaini. Kila siku walizidi kuwa karibu zaidi. Siku moja mvua ilinyesha ghafla walipokuwa ufukweni. Walikimbilia chini ya kibanda kidogo cha mbao. Walikuwa karibu sana kiasi kwamba Amina aliweza kusikia mapigo ya moyo wa Juma. Najua hii inaweza kuonekana ya haraka, Juma alisema kwa sauti iliyotulia lakini yenye hisia, lakini tangu siku ile ya kwanza, nimehisi kitu tofauti kuhusu wewe. Amina alinyamaza. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu. Hakujua aseme nini, alikuwa akiogopa, lakini pia alihisi furaha isiyoelezeka. Naogopa, alikiri kwa sauti ya chini. Juma hakumcheka wala kumlazimisha. Alinyosha mkono wake taratibu na kushika mkono wake. Hata mimi naogopa. Lakini labda hofu si sababu ya kukimbia, labda ni ishara ya kitu cha kweli. Mvua ilipoanza kupungua, Amina alimtazama Juma tena. Kwa mara ya kwanza hakumuona kama mgeni. Alimuona kama sehemu ya hadithi yake, ile ambayo hakuwahi kufikiria kuandika. Basi tusikimbie, alisema kwa tabasamu dogo. Juma alitabasamu pia, macho yake yaking'aa kwa matumaini. Na hapo ndipo hadithi yao ilipoanza, si kwa ahadi kubwa, bali kwa uamuzi mdogo wa kukaa pamoja hata wakati wa hofu. Chini ya mwanga wa bahari na sauti ya mawimbi, walijifunza kuwa mapenzi si ukamilifu, ni ujasiri wa kujaribu tena hata baada ya kuumia.